Gineko, familia moja katika kijiji cha Wempa kwenye eneo bunge la Maragua katika kaunti ya Murang'a nalilia haki baada ya msichana mwanao wa umri wa miaka 17 kuvamiwa kabla kutupwa katika eneo la Kenol kwenye barabara kuu ya Thika. Naarifuwa kwamba msichana huyo ambaye kwa sasa anaendelea kutibiwa katika hospitali moja ya kibinafsi huko Kenol alidaiwa kutekwa nyara katika baa moja mjini Kenol kisha kumwagiwa asidi mwilini na kutupwa kwenye daraja la Kabati. Familia yake imelaumu maafisa wa polisi kwa kujikokota katika uchunguzi huo wa kisa hicho, wakitaka kukamatwa kwa shukiwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Huyo mwanaume ama huyu kijana ambaye anaitwa Enel alimuita mahali ambapo walikuwa wameungana kama na marafiki zake, na Bethi akaenda mahali pale. Wakati alifika mahali pale akapata watu ni wengi, na wakampembeleza Bethi akubali tu kwenda Gikono, lakini mtoto wangu Bethi akakataa kwenda Gikono. Marafiki wa Enel wakampembeleza, lakini Bethi pia akakataa kwenda Gikono. From there Henry alitamuka neno na kinywa chake, akaambia Bethi, kwa sababu umekataa kwenda na mimi ama kwa sababu umekataa tuende na wewe, kutoka saa hii utaona vile hujawahi ona. From there mtoto wangu hakujisikia na hakujielewa. Alikuwa amefanyiwa matendo baya sana. Juu alikuwa ametolewa hii saidi yote, hata masikio hana. Alafu hii huku kote alikuwa ametolewa. Alafu kuna mahali alikuwa ni kama alikuwa amedugwa na kishu, na ingine akadugiwa hapa ikanini. Na nimejua Beth kama msichana mzuri, msichana mnyenyekevu, na alikuwa natii watu wote. Na hata Beth venye tumekaa na yeye, kama ni kwenda pahali kama ni mazishi, lazima akuja niambie, "Eda, uniombea ruhusa kwa mamu ndio niweze kuenda mazishi ya rafiki yangu." Na kama ni mnaenda, naambia mamake, kama mamake mnaona si pahali pazuri kwenda, namwambia pana usiende, na anasikia hakuwa naenda. Mtu mmoja ameaga dunia.